Lakini ile mfano ambayo tutaki ni yule mtu ambaye anaingia mwembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Ambaye amesafianza damu ya ng'ombe. Amefura kweli kweli. Hawa ni maadui ya Wakenya. Ukisoma ukurasa ya magazeti kila siku unaweza kufikiri Kenya imekuwa kama Sodom na Gomora katika Biblia. Dhambi mingi kabisa. Watu wanapora mali. Na ukiwauliza, anasema kuna wapi ushahidi? Yule mtu ambaye ameiba mali yako anakusaidia kutafuta pale hii mali imeenda. Sasa hawa ndio wamekuwa maadui wetu kama Kenya. Ndio sababu ukisoma ile memorandum yetu tuliandika na ndugu yangu, tulisema mambo tisa. Moja yao ni ufisadi. Tupigane na ufisadi, tumalize ufisadi, ndio Kenya irudi sawasawa bila huruma yoyote. Hiyo tumekubaliana na Uhuru, tutafanya. Tutafanya ili Kenya iweze kuendelea mbele kama nchi ambayo iko huru, ambayo hakuna mambo ya ufisadi yoyote. Sasa wengine wanasema ati ho ukisifende pole pole, tulisema tutaki ukabila. Kenya hii ni Wakenya wote. Tuko makabila 44. Hakuna moja ambaye alialikwa na mwingine aje hapa Kenya. Kila mmoja yuko hapo na haki yake. Na kila Mkenya anaweza kuishi mahali popote. Hapo Murang'a Mgiriama anaweza kuishi. Hata Mturukana anaweza kuishi hapa. Kwa hivyo mtakuja kusema ya kwamba enda pole pole. Mwanamke zii watu wetu unakaa pale na pale. Kila Mkenya ana haki ya kuishi kila mahali. Kwa hivyo Governor Waititu, wacha kutishwa. Usimwambie watu watupatishwe. Atienda pole pole, hakuna. Kama mtu anaiba, anaiba peke yake. Haibi kwa niaba ya watu yake. Vile Uhuru alisema, mwizi Mkikuyu ni sio Uhuru. Uhuru akiiba ni yeye. Raila akiiba sio Wajaluo ameiba. Ni Raila ameiba. Asbebe msalaba yake yeye mwenyewe. Sio. Kwa hivyo usitishe Mjaluo ati aende pole pole, manake Raila ati Wajaluo wako Kikuyuni. Sasa kama Raila akifanya wajakuja kuona wa Kikuyu. Hiyo ni vitisho ambaye hatutaki. Tunataka na kila mtu ambaye naiba atabeba msalaba yake yeye mwenyewe. Kuna ile wimbo ambayo walikuwa naimba, kuna watoto ambaye mzee Kibuge alitoa hapa akawapeleka Nairobi. Alikuwa anafanyia sisi na Matiba. Na alikuwa naimba ile wimbo wa Mau Mau. Kama yuko wapi? Kama njoo hapo imba ile wimbo. Karibu. Ati twathiaga tukenete. Rwendo rwitu rwari rwega tugithie na tugicoka. Rwendo rwitu rwari rwega tugithie na tugicoka. Githeri kiaroko twendi. Githeri kiaroko ikumi. Can I know the Ashiari? Cavera no Caradi and Ambere, Gatira Shoka Nadu, Ati Cavera. Nicaracara to Leo Huru, Naraira.